the FAD Act that is really guiding on how climate change is going to be funded in this county. 70% of global disasters are caused by climate change. That is in terms of floods, which come up, which bring out things like landslides, and then these diseases. Bedbugs, something that had disappeared, that is already an indicator that climate change is real. We are also expecting El Nino rains come October. Kaka Kirobi, ni swala ambalo bila shaka tunalizamia tujue ni yepi haswa wakazi haswa kutoka eneo hili kaunti ya Bungoma. Ni maswala yepi ambayo wanapitia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi hasa uvamizi wa hawa wadudu wanaojiita kunguni. Ni hayo tu kwa sasa, narejesha kwako kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin. Na masata sana Wanji Stosin kutoka katika kaunti ya Bungoma. Kuingineko ni kwamba njaa na ukame imewaathiri sana wa